Alright. Asante sana. Nabishi dugu brother wapenzi watazamaji na ikuwa hapa basi ni stara moja tena maradadi zaidi. Tunakuja kuli stima ikaenda. Akia hizi stima. Akisha ni stima. Kuhakisha stima wameshachomolewa. Wameshachomolewa. Wametolewa. Wakachukua kibiriti. Patwa dondi. Sasa hapa basi kijana wetu aliwavamia. Choki. Aliwavamia na dunyu. Modo ni hapo. Rumbutaji ma. Goja. Woi, karegia ya roli. Jamaa wetu wamengangana na ukweli umejulikana. Kwa hivyo, hii ni kutuonesha never give up, dugu brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu hako give up, kwa limepatikana, amepata kazi, na amewachiliwa, na makosa akaondolewa. Iko na marabishi, bila shaka pale jamaa wetu kwa shapatikana, kwa innocent na kuongezewa mamlaka wa kwenda kikosi cha resurrection. Iko na marabishi na ropicha retu, fabricated a city. Oh, ane mwisho mwisho. Fabricated city, ane mwisho mwisho. Mimi, naitua DJ Afro. Amigos, a fabricated city. Mesha mesha. Akubishi ni wako the top ranking DJ. Akubishi ni wako Mansurita, the top ranking DJ. Ranking Afro. Amigos, fabricated city. Mesha mesha.